Si. Karibu bwana. Ah, asante sana. Bwana nimekuja kwako mada hii. Kuna jambo hapa. Inanitatiza sana. Jambo gani tena ndugu yangu? Wakati natoka mitaa ya nyumbani kule, nimepishana na binti mmoja hivi. Kuna taarifa amenipa ambazo zina shida. Taarifa gani tena brother? Ameniambia amekutana na mama Shadia akiwa na mwanaume mwingine anaingia guest. Shadia au shemeji yangu mimi? Maeneo gani? Akanitajia ni hapo kiubia. Basi twende. Hapana ima. Hapana. Unajua ima, mimi ni mpole sana. Ila kuna baadhi ya vitu nashindwa kuvumilia. Kwa hasira ikipanda, naweza ngafanya kitu ambacho cha ajabu sana. Upole wangu umeficha hasira ndani yake. Nawaza nikienda hapo nikakuta kweli ni mama Shadia, kweli yuko na mwanaume na ni guest, nitachukua maamuzi gani? Sasa nawaza nikishafanya hayo nitakayoyafanya, vipi kuhusu kesho yangu? Vipi kuhusu kesho ya mwanangu? Amkose mama, amkose na baba pia. Mwanangu atateseka sana. Kwa sababu umechukua uamuzi gani mpaka dakika hii? Sema muzi nilochukua, naona nieri tu nirudi zangu nyumbani nikamsubirie. Nitamuoji, nitajua tu kama ni kweli au si kweli. Si. Ila hata blaza una moyo. Una moyo. Ujue ukianza kujifikiria, yani mwanamke akiwa kwenye mahusiano, wewe unakaa huku, yeye anakaa huku, yani unakuta mtu mmoja yani anajishusha kweli mpaka yani anatamani kuingia kwenye ndoa, anajishusha hadi unasema kabisa huyu mwanamke kweli wa kuoa. Lakini sasa inapokuja kutokea kaingia ndani ya ndoa, ndo matokeo mambo yanakuwa tafalani. Ni kweli kabisa ima. Umeongea sahihi sana. Nakumbuka hata wakati mimi na Ajila tunaishi tofauti tofauti, tupo katika mahusiano tu, yule mwanamke alinishawishi sana na mimi nikamwona ni mwanamke sahihi wa kuoa. Lakini nilipomuoa tu, alipoona tushaingia kwenye kifungo cha ndoa, amejisahau sana. Yaani achana na hili, hili yani amefikia mbali sana. Ashafanya mambo kibao sana. Lakini mimi namvumilia. Blaza. Unamvumilia kwa sababu ya yule mtoto ulionao, ulozaa naye au? Yaani ndio kinachosababisha mpaka unamvumilia, unashindwa kumwacha. Unajua ima, Shadia bado mdogo sana. Mwanangu anahitaji malezi ya wazazi wake wote wawili. Ingali tu bado tunaishi. Anamhitaji mama yake, anamhitaji baba yake. Nawaza nikichukua maamuzi ya kumwacha mama Shadia, Shadia itabidi alelewe na mzazi mmoja. Wewe ima, mtoto wa kulelewa na mzazi mmoja anapata wakati mgumu sana, ataikosa furaha sana. Najiona kama ni binafsi nikiwaza maumivu yangu nikamwacha mama yake. Nisiwaze yeye kwamba kuna kitu atakipoteza kwa wazazi wake. Naumia sana moyo wangu. Naona mwanangu atapata shida sana. Na naona ili kuitunza furaha ya mtoto wangu, acha tu mimi niendelee kuumia na kumvumilia mama yake. Sitaki kuwa mbinafsi, nikajijali tu furaha yangu, nikamwacha mwanamke yule ili kufurahia tu mimi. Wakati huo najua mwanangu atateseka sana. Acha tu mimi niumie, mwanangu akuokoe kwanza, akomae, afu nitaangalia nini cha kufanya. Kwa sababu inakuwaje? Mimi naona tu acha niende nyumbani. Nimsubiri atakaporudi, nitamwoja afu nitajua. Pole sana. Mama Shadia, nimekosea nini mke wangu?
Mkumbuka wakati tuko wote kwenye mahusiano, jinsi ulivyokuwa mwanamke bora sana. Nimekosea nini? Nisamehe basi mke wangu kama na mapungufu kiwango hicho. Nisamehe mke wangu. Najua nina mapungufu, mimi ni binadamu. Unashindwa kunivumilia? Eh? Nimekosea nini mke wangu? Nimekosea nini mpaka unitende haya yote? Ambayo umeshindwa kuyavumilia. Pole sana baba, usilalamike sana. Unaweza ukaweka vitu moyoni dakika za mwisho ukapata kama magonjwa. Kwa sababu mawazo hayo yanasababisha mtu anapata pressure. Kwao usiwaze sana. Rudi nyumbani, uenda labda yule kamfananisha, uenda labda sio yeye. Hapo dakika za mwisho sisi tukawa tunachukulia ndio yeye. Kwao usiwaze sana. Wewe rudi nyumbani ili ukaangalia kama kweli akirudi ndo utajua tufanyeje. Kama kweli alikuwa ndo yeye, utajua uamuzi tutakao uchukua. Okay. Pole sana ndugu. Hey. Hey. Mashadia. Ah, wewe ulinyaga unaenda Kariakoo? Ndio. Kununua nguo. Aha, nguo ziko wapi? Mume wangu. Nimeibiwa pochi la hela. Pochi umeibiwa? Pete iko wapi? Wakati unaondoka hapa nilikwambia uvae pete. Pete iko wapi? Mwangu. Mashadi. Na wakati unaondoka hapa ulikuwa umepaka makeup. Mbona sasa hivi hauna makeup? Nilivyoibiwa nilikuwa nalia, afu nachukua kitambaa najifuta. Ndio imeisha hivyo. Ah. Pole. Nitakupa hela nyingine, sawa? Uende tena kununua nguo nyingine. Sawa. Ah. Aya, nenda kapumzike. Aya, samahani yangu. Be. Shana. Malaba, mbona umetoka kwa shemeji yako? Nimetoka kudeki. Eh? Umetoka kudeki? Ndio. Mbona? Tokea nini mambo haya? Zote huwa nadeki. Wewe ndio siku zote huwa nadeki kwa shemeji yako? Ndio. Mama. Hey. Mimi ndo nilimwagiza. Wewe ndo unamwagiza. Kwa hiyo shughuli yako nini mle shambani kwako? Acha. Kwa nini unafanya hivyo? Kila siku naongea na wewe. Mama. Eti, Mage. Kwa nini uko hapa kwa ajili ya nini, Mage? Kwa ajili ya kufanya kazi. Unaona mama, anajua wajibu wake. Mama anajua sana huyo. Kwamba anatakiwa akiamka asubuhi afanye usafi. Magi, hebu nenda. Haja. Mbona hujielewi kiasi hiki? Mbona hujielewi kiasi hicho? Kila siku naongea na wewe. Naongea na wewe kila siku maneno hayo tu. Naongeaje kuhusu wewe?
chumbani kwako kweli, msichana wa kazi ndio anaenda kudeki? Mama, mimi kwanza leo sijaamka vizuri, hiyo moja. Mbili, mama, hivyo sio vitu vyangu mama. Toka unakuja huko ndani ushaniona mimi nashika swideki, hiyo si nafanyaje? Siwezi mama. Nishakwambia hizo kazi mimi yani hazinifai. Kwa sababu unanionaje mimi? Kwa hiyo tulifanya kazi ya bure kukupeleka kwenye kitchen party eh? Kwa hiyo hiyo kitchen party uliopewa wewe sawa sana bure, watu walipoteza hela zao, si ndio eh? Mama, mimi nilitegemea wewe uwe upande wangu mimi mtoto wako. Sasa nakushangaa wewe, yani hunielewi. Hujawahi kunielewa kwenye maisha yako. Hebu jaribu basi hata wewe. Utaki kupaza sauti wakati unaongea na mimi eh? Sawa eh? Mimi ni nani yako? Mama. Adila, mimi naingilia maisha yako wewe. Naingilia maisha yako wewe, si ndio? Eh? Mama. Mimi nimesema tu mimi mama kama mtoto wako jamani. Sasa kwa nini ujielewe? Kwa nini msichana wa kazi apige deki chumbani kwako wewe? Ulishaiona wapi au ulisikia wapi? Mama, mbona hutaki kunielewa mama? Tena sitaki uongee na mimi kwa sauti ya juu, sawa eh? Haji, nitashughulika na wewe. Kwa sababu hii ni aibu, umesikia eh? Kama ni hivyo, wewe usingenifuata kule mimi kijijini ni hapa. Kwa sababu umenileta kunitia aibu, umenitishia aibu, yani mtu yote akija akikuta hivyo unavyofanya, alafu na mimi nipo hapo, ni aibu kwangu mimi, ni matusi kwetu. Nitashughulika na wewe. Hivi wewe, yani mama, dawa yako ni moja. Lazima nikurudishe nyumbani. Nikurudishe nyumbani kwako huko kijijini ukapate tabu. Maana sasa naona unaniingilia mambo yangu. Umenielewa? Ndiyo. Yaani huu ni mji wa watu. Kilichokuleta hapa nini? Kazi. Sasa usichukulie madhaifu na magomvi ya Hajira na Mponji ikawa kama faida kwako. Sawa? Mshahara wako unalipwa kama kawaida, si ndio? Au wao wanakusumbua kwenye kulipa? Hapana. Hawakusumbui eh? Sasa ufanye kile kilichokuleta hapa. Nafikiri unanielewa nimenamaanisha nini. Yeah. Ufanye kile kilichokuleta hapa. Hayo mambo mengineyo uachie wenyewe Mponji na Hajira wake. Wewe ni binti sasa hivi. Ni binti mkubwa sasa hivi. Usichukulie mapungufu yao au magomvi yao. Wewe ndo ukachukulia faida ikawa kwako wewe, sawa? Matatizo yao waachie wao, laa zao waachie wao kama wao. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ukiondoka hii nyumba iache salama na wewe utakokwenda uende salama. Umeelewa eh? Sio matatizo yao, wao ndo wewe uchukulie faida. Umeelewa? Fanya kilichokuleta hapa. Vingine visipo kuhusu, achana navyo. Sawa. Na kutakia kazi njema. De. Kwani kuna nini? Kuna sielewi mama ananiambia nini? Yaani sielewi kinachoendelea. Mara leo hili, mara kesho lile. Sijui na mwacha Mungu. Mbona unaniangalia? Umenimisi? Mlago. Napenda sana tushinde wote, lakini sasa ni majukumu ya kazi. Sawa. Majukumu ya nini? Mimi nisipokuepo huwa unacheza na nani?
Maggie. Ah, huwa anacheza na dada Maggie. Ah, safi sana. Mbona uchezi na mama? Mamako upo busy na simu. Mimi mwanangu, natamani sana. Muda mwingi niwe nacheza na wewe, niwe pamoja na wewe, lakini sasa kazi. Sawa? Zinanibana, lakini leo tutacheza, tucheze mapela, sawa? Aya. Aya, twende. Mapela, mapela, bibi kapika, mapela. Na kifaranga cha kuku, tia apa, kama unitaki, nambie nika, chini nilie. Mapela, mapela, bibi kapika, mapela. Na kifaranga cha kuku, tia apa, kama unitaki, nambie nika, chini nilie. Shika simu, cheza game. Cheza game, saa. Nakupa. Alo, shoga yangu. Hey, ndugu yangu, jana nilivorudi. Nimemkuta shemeji yako kafula huyo. Yani kafula huyo ananiuliza, oh, vitu ulivyonunua viko wapi? Mara sijui pete iko wapi mwenzangu. Ndio. Nikajisahau mwenzio mpaka pete nilivovua hata sikuivaa. Kwanza, yani jana nimeenjoy jamani. Ndio. Kile kikaka nilikuwa na kizalau lakini we. Nimeenjoy sana. Yani katika siku zote sasa jana ndio nimejiona mwanamke na mimi. Nimelizika mwenyewe nimeenjoy. Yaani muda wote natamani hayo mambo. Yaani hapa tu niko najichanga-changa tena ili twende zetu ile sehemu. Mimi sasa hivi mwili wangu kwatu, mwili wangu mwepesi. Mwenzangu siongee sana mwisho shemeji yako akanisikia nikaharibu. Nisije nikakosa 300 nyingine bure.